wote ambao waliwekeza Kalynda na platform ya SCATEC, wote inabidi niwape ukweli ambao upo. Kila siku nawaambia hiki kitu. It doesn't matter kama hiyo platform inatangazwa ITV, it doesn't matter kama hiyo platform imesajiliwa, it doesn't. Kama hapa mnavyoona kwenye hii video, hapa huyu ni meya wa jiji la Dodoma anafungua hii ofisi, uzinduzi rasmi wa ofisi ya nini? Uzinduzi rasmi wa ofisi ya SCATEC Dodoma. Lakini leo hii ofisi ndio hiyo ambayo yani wale wanani wawekezaji wake kwa hasira ndo walienda wakavuruga kila kitu mule ndani. Wamebeba kila kitu, watu wameenda pale wanalia. Guys, nakwambieni ukweli, msiweke pesa zenu huko. Nyinyi mliwekeza kwenye Kalynda. Kama umeweka Kalynda hela yako leo, toa. Nimeshatoa video nyingi sana na waomba jamani, toeni hela huko. Mkitaka kuwekeza, njooni tuwekezeni huku, njooni mkufundisheni. Don't do that. Msifanye huo ujinga. Msifanye guys. Msifanye huo ujinga. Leo hii ofisi watu wameingia huko mpaka ndani, wamevunja kila kitu. Hawa watu wote ambao walikuwa ndo mawakala huku, wote wanakimbia. Hata kama mtu unamjua huyu lazima akimbie, kwa sababu kuna watu wengi sana kawaingiza chaka, wengi wamekula za uso. Kwa mimi ninavyowaambia hivi, na waepusheni najua na watu wengi sana hawazioni video zangu na nini, lakini kwa nyinyi mnaoziona, nyinyi mnaoingia kwenye huyu hapa meya wa jiji la Dodoma akifungua utepe. Sasa hapa maana yake anafungua utepe kwa wama tapeli. Najua sometimes hawa viongozi nao wa kisiasa huwa wanapewaga hela ili mradi waende. Hawaulizi hii kampuni inahusikana nini, hawaangalii uhalali wake, wao wanaenda tu kama kutoa huduma kwa jamii. Lakini kibaya zaidi ndo hiki. Hakuna mtu atakayekusaidia. Nadhani hao watu watanani? Kwa sababu hiyo kampuni yenyewe hapa imewake kama maagent tu, lakini yenyewe ipo nje, imechukua mabilioni ya watu. Watu wameingia wanalia yani. Poleni sana mlioingia na hii, lakini nakwambieni tena, mliowekeza Kalynda, toeni pesa zenu. Mliowekeza platform nyingine yoyote ya kupata hela kirahisi, toeni. Mtakuja kulia. Wote mnaotaka kujiunga na Kalynda, msijiunge.